walikuwa wanapigana. Si watu walikuwa wananyang'anyana kwa wasichana vile watu. Mabasi ungekuwa nyingi hapa kushinda watu, kushinda makanisa. Sio mtu alikuwa mtu ya maneno. Watu wetu wanakuwa tutasema na kina nani? Wale vijana wa serve as an example kwa hii maisha. Na sijui hii vizu wanauzwa wapi. Mwingine zialidunga mama yake hapa chini. Leo ndio hii tuko hapa tena wamedunga mwingine kisu. Ni nini inaendelea hapa? Mimi naunga ile mikutano yote yenye itafanywa mahali hapa. Mimi ninaunga mkono 100%. Ndio iweze kusuluhisha mambo yetu. Ndio iweze kusaidia vijana wetu. Hizi mambo ya mpira hii. Hii wenye wa vijana hawa wamekuwa addicted kwa hii mambo ya mpira sana. Hata saa 8 ya usiku utaona mtoto anatoka nyumbani anakuja kuangalia mpira hapa. Ilikuwa tu ni watu umetoka sehemu sasarula wanakuja walipo pande hii. Kwa sababu hiyo kisu wanatembea naye ni ile ya kufinywa ili na kuanga wanajezi. Sasa tunashangaa hii kisu ilitokea na njia gani? Usasi yake adui kijana kuanga na kisu. Na hii kisu kwanza ni ya mwanajezi. Na nasikia babake alikuwa ni mwanajezi ako retire. Imekuaje hiyo kisu ilikuja kuangamiza watoto hapa nini? Majisaba. Na polisi wawili watatu walikuwa hapo. Walipopeana habari na wanasema wacha waue. Sasa sisi tuna uchungu na tunaomba polisi wa maili saba waende transfer wote, watuletee polisi wengine na ili waweze kutusaidia.